kabla sijapata pala kwa madamu inachemka, tuondoke. Afisha yu mwana umezubazuba, ina tarifa hizo koteza moto lakini bado umesuba. Yani mina. Yewe mwana mke tuondoke basi ya. Hapa shoga mtini kwa nakwambia Simba na swala hawa hapa. Siku zote niko nakwambia na mimi mnafiki. Haya. Hawa hapo mbele yako. Somoe. Ni mangapi mimi na wewe tumefanya? Ni vitu vingapi nimekufanyia mimi? Kwa nini uniumize kiasi hiki? Wani rafiki yangu wa utotoni. Tumekuwa wote. Umepata matatizo nimekusaidia. Kwa nini unitende hivyo? Unaniumiza Somoe. Mume wangu. Kumbuka hadi tuliosaidiana. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo ukatiliwa namna hii? Na unajua ni rafiki yangu muhimu sana. Sasa unalia nini shoga? Wazani ukilia ndio utatia huruma. Ushasema mimi na yeye marafiki tunaweza tukashare sembuse bwana. Eh? Kwanza unasahau kwamba wewe ndio sababu ya kila kitu, yani wewe ndio chanzo. Ulinielekeza nikafanye. Inakuuma kitu gani? Kitu ambacho ujui shoga yangu. Kitako cha mkulima ni kibiongo chake. Umeshindwa. Acha sie tuvune. Ah, Somoe. Nyamaza koma wewe. Kama unaweza mchukua mumeo mfungie, upo shoga. Mume wangu. Kumbuka kiapo tulichokula. Kwa hiyo unanipigia mimi. Wewe kala wewe mpuzi mkubwa. Wewe mangapi unafanya sisi tunakuangalia tu. Wewe umeshatembea na jeta, umetembea na ididole. Hata mimi uniheshimu. Nimekukuta na bado unapata sauti ya kuongea. Sasa bwana ni naye na ninatamba naye. Wewe kama unaweza nitamchukue. Mchukue bwana kama unamtaka. Kweli? Mchukue bwana wewe. Wewe mchukue. Amayana mapenzi yalikuwa zamani. Hata mimi nimeshakuchoka. Umeshanidhalilisha sana. Naomba uondoke. Maana mimi sirudi mara mbili. Nikisema basi ni basi. Wewe ni kichefuchefu. Kwa nini unaishi na kichefuchefu? Mungu, kwa nini unanizia kiasi hicho? Eh? Unanifukuza, nimekufumania kwa macho yangu. Bora tena ningeadisiwa. Lakini bado unanifukuza. Mimi nilikukosea nini? Eh? Kosa langu liko wapi? Nisikilize, mimi sikutaki. Sawa? Mimi ndo nimekuoa, mimi ndo nakuacha. Mpuzi, wewe unanidhalilisha mimi? Wewe mangapi unafanya? Mungu, usitahili kusema hayo maneno. Kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe unaleta ujinga, unanidhalilisha kijijini hapa? Mume wangu, mimi na nani kanidhalilisha mwenzio? Kwa wale wakina Kerego ndio maana wanakutongoza, eh? Unapenda hela zake, si ndio? Sio kama ndio. Unakutongoza kesi dukani.
Mbona leta upuzi wewe? Nakuangalia. Sasa mume wangu mwanamke kutongoza si kawaida. Kwani ninakubali? Ninakubali? Mwanamke kutongoza ni kawaida. Na mwanamume kuoa na kuacha ni kawaida. Eh? Ndio maneno yako wewe unayoongea? Ondoka. Sikubali. Sasa kuondoka. Shika taraka yako ondoka. Shika kamata. Kamata taraka yako hii. Nenda. Toka. Ondoka maana. Ondoka. Nini? Kwani unanifanyia hivyo? Hivi unaniacha kwa sababu ya wewe mwanamke? Eh. Ondoka. Wewe. Achukuliaje? Hebu niambie kisa chako lakini. Amaana. Unaona? Alinipigia simu, akanieleza matatizo yake. Nikaamua kumchukua, nikaishi naye pale nyumbani. Lakini mume wangu hakukubali kabisa kukaa akae pale. Lakini nilifanya hali na mali. Akakubali kishingo upande nikaishi naye. Lakini alichonifanyia siwezi kuamini. Rafiki yangu wa utotoni. Dada, so moyo wa kunifanyia mimi vile. Si ndo useme amekufanya kitu gani? Dada, amemchukua mume wangu. Na sio kwamba amemchukua tu. Mpaka mimi nimepewa talaka. Nimefukuzwa pale nyumbani. Kuna muda najifinya. Najihisi nipo kwenye ndoto. Lakini najiona ni maisha ya kawaida. Yaani dada, somoni wa kunifanyia hivyo mimi. Nimekaa naye kama familia. Nimekaa naye kwa upendo. Yote nilikuwa nafanya kwa upendo. Lakini siamini alichonifanyia. Yaani wema wote nilomtendea. Yaani wakunifanyia haya. Nimeamini shukrani hapo ndani mateke. Pole sana mayana. Tena pole. Mimi somo nilikuwa nakaa naye hapa nyumbani. Tukashindwana nikamfukuza. Na wewe ulikuwa unasikia kabisa kama somo amefukuza dada yake. Sasa yeye somo akakupigia simu akakuelezea uko na matatizo anahitaji msaada. Wewe ukamchukua moja kwa moja ukampokea na kuanza kuishi naye bila kunishirikisha mimi dada yake kuniuliza kwamba dada uko mmefanya nini na somo akakufanya kitu gani? Mbona umemfukuza? Hujaniuliza wala nini. Wewe umemchukua, ukaniona mimi labda nina roho mbaya, mimi sijui nini. Nimemfukuza mdogo wangu bila sababu maalum. Umeenda kuishi naye huko. Umeenda matokeo yake ndo hayo, ulichokuwa ukitafuta hicho ndo umekipata. Haya, unakuja leo hii. Mimi nitakusaidia nini? Ni kweli dada. Hapo mwanzo mimi nilijua wewe una roho mbaya. Ukamfukuza ndugu yako wa tumbo moja. Sasa hicho cho kufanyia Somoe kutembea na mumeo. Ndio hicho cho nifanyia mimi hapa. Somoe alitembea na mume wangu mimi. Sasa kama mtu kaweza kutembea na mume wa dada yake, atashindwaje kutembea na mume wako? Kwa hiyo ni kawaida yake Somoe. Yeye anaona kitu cha kawaida. Kesha zoea yeye mama. Ah, kumbe ni kawaida yake. Subiri uone. Najua cha kumfanya dada yake ipo jikoni.
Vipi? Kichwa. Kichwa? Ebu kaa basi. Ebu kaa basi kwanza hapa. Kaa. Shida nini nambie basi? Kichwa kinafanya nini? Kichwa tatizo nini? Iko kichwa kimefanya basi somoa. Nani? Iko wapi? Iko wapi? Ebu kwa kaa. Tende. Kati. Come on! Turn it down!